Watu wa Nyandarua wamesema wao walifanya kazi yao na wakafunga file katika kiti ya president. Na wakasema kama kuna mtu anataka kufungua hiyo file. Wako tayari kufanya hata zaidi ya hiyo. Kwa hivyo tunataka kukuambia Rais Mteure, sisi ni jeshi yako na mimi najua hata kaunti zingine zote za Mount Kenya tuko tayari kupigana na yeyote ambaye anaweza kuleta mambo tofauti na yale ambaye Mungu alitupatia. Mungu awabariki sana.